panda je. Endeleeni bwana na picha. Mimi ngoja ni zangu hapa. Asante bwana. Asante bwana. Mimi nachukua kama ka video tu. Hizi video za ku content za ku upload mambo ya YouTube wewe unaelewa. Asante bro.
Tuko fresh, tu siyazi. Kama hizi. Tuko fresh, bro. Chukua ka content yapa. Chukua ka content. Uh-huh. Wadi, uongo damu yangu.